Hello, I'm Mikey Tech Russell and welcome. I'm here in Dar es Salaam and this is the big fight between Chilam Pai and Chilali. Enjoy that. I'm going to go and have a pint. Ladies and gentlemen, introducing Anna Tinopal from we start to sing our national anthem, and right now it's a time to sing. Okay, so può venire a terra e quella si da fichi, ma è richiesto purtroppo qua il referee. Thank you.
Round number one. And of round number one. Thank you.
And the round number two. Stop running! Out of the ring. Round number three. Second round of the week.
Round number four. Thank you.
round of applause number 5. Round
I
Anago from Hawaii. That was the last round. Let's see the final score. What happens this time? Ameshinda kwa point mara baada ya majaji watatu kutoa maamuzi
Tun sikilize Arnold Tino Pay ambacho atakiongea hapa mara baada ya game yake. Arnold, congratulations. Second time you come in Tanzania and you lose this game. How are you again, by the way? Wow! Ini pia lari. Ini pia lari. Ini pia lari. Tunataka kusikia maneno mawili kutoka kwako. Wakati huo Arnold Tinapei yeye amesema hajakubali matokeo na hajakubaliana na majaji. Na yeye ameishia hapo. Ini pia lari. Are you ready to match this game? Daya, diba? Daya, diba? Daya. Kita-kita mo yung daya, diba? Philippines, Philippines. America. America. Okay. Ini pia lari. Ongera kwa ushindi. Arnold Tinapei amezungumza hakubaliani na maamuzi ya majaji. Lakini leo umeshinda mapoint na nizungumziaje? Ndio, mimi naomba kushukuru Mungu. Na napenda kuwashukuru Tanzania kwa hiyo support. Ndio chama yetu kia mzuri, ndio ni nguvu. Lakini nitumia mimi footwork pamoja na kutumia akili. Kwa sababu nilijua Bundia anapenda kupigana. Na mimi nitumia. Kwa hiyo mbona nilienda kusema kitu hiki na kuanza kupiga. Ndio ni mzuri lakini kwangu hata uzuri kwa sababu nilipiga kwa nyingi sana. Sana. Sio Tanzania mbona wewe nisipokuja kwa napenda kuwashukuru Tanzania asanteni sana. Napenda kuwashukuru wazee wangu wa chama wa TRC. Nashukuru sana viongozi wangu wote kwaweza kunisupport. Amezungumza kuhitaji revenge hii game lakini si hapa Tanzania. Baba America, utakubaliana na hilo? Amesema kwamba anahitaji revenge hii game lakini si hapa Tanzania. Labda Marekani, utakubaliana na hilo? So, thanks for watching the video. And let me know what you think of the final result. Okay? And I'll see you in the next one. So, here on the internet, Indy Pialari, here is Shina Pokoint. Pambano, Amal Limenda, Round 8. Isema kusema kwa mba yatosha. Na asante kwa Tanzania wote ambao. Pambano, kwanzia mwanzo mpaka mwisho. Na tulikuwa live kupitia Plastic. Na niseme pia asante kwa washirika kwa maana ya Smart Gym, DSTV Tanzania, Big Time Promotion, Plus TV, Klaus Media Group, Global Radio, Sport Extra, Precision Air. Na Watanzania wote popote pale walipo wanafuatilia pambano hili hapa Next Door Arena, Dar es Salaam. Mimi ni Ali Kashmir nikwambia kwamba ukitaka kuvuna kwa kutosha utapata mafanikio. Asante. Thank you.